ya nyimbo bora na nyimbo nzuri sana ambazo zimetoka last weekend ni nyimbo ya na msifu. Wimbo wa na msifu umetoka tariki 6 mwezi wa 10. Hupo kwenye YouTube, ukiingia kwenye YouTube andika tengenezeni kwaya. Hapo utakwenda kutizama wimbo huu wa na msifu. Umetoka na sasa hivi unapatikana kwenye YouTube. Mimi nakuwekea link hapa chini uweze kusikiliza ni kitu gani ambacho wameimba kwenye wimbo huu. Mimi ni kuambie tu nimepata nafasi ya kusikiliza wimbo huu na ni moja kati ya nyimbo nzuri, ndio maana nimeamua kukuletea siku ya leo japokuwa nimechelewa. Wimbo huu umeimbwa na Aziza, ndio ameimba wimbo huu, lakini unapatikana kwenye kwaya. Hii ni kwaya ambayo nafikiri watu wengi wanaifahamu, kwaya Tengenezeni. Ni kwaya ambayo inafanya kazi nzuri. Nipongeze tu dada yetu hiyo ambaye ameimba wimbo huu na msifu. Wewe ambaye unanisikia sasa hivi, kazi yako ni moja tu ya kufanya. Unataka kumsifu Mungu au unataka kusikiliza ni kitu gani ambacho ameimba humu na kumsifu huyo ambaye huwa kila siku wanamuimba? Enda kwenye YouTube au angalia hapa chini, kuna kidole kinakuonyesha hapa chini, kuna link hiyo link bonyeza, nenda kusikiliza wimbo huu na uende kushare na watu wengine. Nikitizama hapa watu ni wengi ambao shatizama wimbo huu na comment ni nyingi, watu wengi wamefurahi na wamebarikiwa pia. Ni wengi, nikiangalia comment sijui nisome ni hapa. Kuna Tosha Mulo na Denise amesema mbarikiwe sana, yani ni wengi mbarikiwe, nimebarikiwa na wimbo nzuri sana, sijui ya Mungu akubariki dada. Wengi wamejaribu kuonesha ni jinsi gani wamebarikiwa na wimbo. Wimbo ni mzuri sana. Sasa mimi nikuambia wewe unasikiliza wimbo huko online sasa hivi, na kuwekea link hapa chini, wewe ndio ukasikilize wimbo